Oh,
join the Leane Manahae, Mama Rufu Barak.
See you.
Maarufu wa ilwa ya leo wa jaha mjini Shezani wa itimizi hahairi isha Allah iye wa nuri ya yumna remjuhu wa hae yumna Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له كزوة تكوف ريلاو هرمان تيامبو خاصة دوم جين جواي رجو هرمان تيامبو خاصة دوم جين شيزاني رجو كا شيزاني يدي كابيتال ياهر بانكو شابا تسيس gari shukuria mwenyezi Mungu jabari samawati byarirwalia yakurirwalia fuvu amandalinu na mrumme yapuha mjini hamashezani amba kuwa ujuda honi baada bonga rumone saunu kaya hoda honi rilo humu raru mdiyo humu hundo da honi Hamad Faki ikawo Hamad Faki wonde ya Rizalia Ibrahim Mahdi mjomba uloda honi kumaba ikawo Hamad Faki woi waide mriyate ngamshiri homjini mjwaya zihandani merazi baba nubinedofu wazi salamu zini Hamad Faki woi haina za tende homjini humunu mjwaya zi yeto zitendeze ndo zitendeze oda honi hunu unundo handu za Ali Wabakari na mdohu mamshinda bahi mshinda magrupu wonde yaza ya fundi mdoho mamshinda mjini wome ngoni mama fundi waka uharume tiyambu hata mnyezi mgaju kamule abanga usi kwa lolo mbana harusi oyu watamani kaya tanke ngu jobanule ilo ya jia one uhahe ya rgia one sen tiyambu doka mide mbaba na lolo da honu
kairi wa unesi fundi mbao mamshinda ni bakari yao kongo na bakari mwambiwa hapo amichami mungu hoja unale azali bakari harumu mji wa kura ni amichami mwana mfahamu ndo huna mshinda naam naam abange kwezi rika ujabani rimoneseni mifao rale shantize bwana harusi maribe yai kwezi rinikiwa vao jitukufutali ni mji mlione mlinike bwana harusi hoi ya rivalia wa juhandu zatu haina wakati ya joka huja nane kangodo juma nishezani wanduwa mwane ukaula ndi mdume ya lola bude bahira humjini mchwaizi ya mbude wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu wa rahmatullahi wa barakatu kwezi wa tukufu wahe umjimu wa mjaezi wa shezani awe mbanku karija kada ba heze nungo zinu kariju wa ukaya emwana hatu wawe mazi saidi ya fungatana na Ibrahima mazi fakihi kariju wa ukaya daho linu daho jitukufu sike nazi nji bale jwa nilokali rijadu amba hiho ari mboshala ni marhaba mboshala Ibrahima mazi fakihi marhaba nizo ya fanya ari urenge bondu menjema wa waliwalia urenge nelevao la kamala anda mena kelimu na mari linde banga njoba za mwana harusi ringwe reni ya basasha aba marhaba marhaba kwezi kaula minuti ndo la fati ya imani tuto satumuni kwezi wa chogo ni kule huyo amen saba na harusi aja para bwana harusi na aje Mas eu não sei. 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 Mas eu não sei.